Naam, shukran sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu. Nasi tukiendelea kukupasha ni kwamba kampeni za kinyanganyiro cha kiti cha Seneti katika kaunti ya Bungoma zimekamilika kabla uchaguzi mdogo wa Alhamisi wiki hii. Wagombea 11 wanaotazamia kumrithi Moses Wetangula aliyechaguliwa kuwa spika wa bunge la kitaifa walifanya kampeni zao za lala salama katika maeneo tofauti ya kaunti hiyo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Emily Chebet. Ni kampeni za lala salama katika kaunti ya Bungoma. Anyalana mweza anyala. Wagombea kiti cha useneta wakiwa mbioni, kila mmoja akirusha ndoano ya kuvua kura siku ya Alhamisi. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula aliyejiuzulu katika kiti hicho cha useneta akimpigia debe wafula wakoli wa chama cha Ford Kenya. Hii barabara kutoka Sikata kwenda Kimilili iko top priority. Barabara zile zingine zote mheshimiwa Didmas ametaja na zingine amewacha nje siko katika orodha ya serikali ya Kenya Kwanza. I want to encourage the people of Bungoma to maintain peace and fortitude to ensure that the students who are doing the exams at this period of time have an ample time and environment to succeed in the exams. Seneta wa Kakamega Boni Halwale aliwaongoza wanachama wengine wa UDA kumpigia debe aliyekuwa mbunge wa Bumula Mwambu Mabonga. Mwambu mkimpatia kura mtakuwa mmetuweka waluya pamoja. Hata nafasi yenye mheshimiwa Wetangula anafikiria siku za usoni, mtawadi anafikiria tutakuwa tumewapatia network ya kupata hiyo kitu. And I have a lot of respect for mheshimiwa Musalia Mudavadi. Wewe mbunge wako ni UDA. Yes. Kabana wako ni ODM. Senator wako ni ODM. Na unakuja kudanganya watu wa Bungoma ati utaki wapikie UDA. Na watu wako wasabadia walipikia UDA wako kwa serikali katikati. Senator wa Bungoma ni nani? Katika eneo bunge la Bumula aliyekuwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa alimpigia debe aliyekuwa mbunge wa Kandui na anayewania kiti hicho kwa tikiti cha DAP Kenya Wafula wa Munyinyi. Mpango walinde mama mnataka irudishwe? Mimi nikienda lazima niulize niweke mswada irudishwe mpango walinde mama. Pesa ya malipo ya wazee. Kaunti ya Bungoma ina vituo 1373 vya kupiga kura. Emily Chebet, Runinga ya